Kazi, the animals, their various modes. So, as you saw, they went around. So, sometimes I hope we use lift So, wakati nilingia kwa lift, nikakuwa mandaya lift, stima ikaenda na lift nikakuwa. So, ikawa ni kutoka, nikapiga simu, wakua mikuja, wale nafanya nako kukuja. Mpaka saa hii, it's around, na nafa wa nafa. Sijatoka nafa. Hello. Yeah.